Ya mwisho ya mwanariadha Kelvin Kiptum ilianzia leo. Familia, ndugu, marafiki na raia wakijitokeza kwa wingi kumpungia mkono mwanariadha huyu mashuhuri aliyevunja rekodi ya dunia ya mbio za masafa marefu. Huyu hapa mwanahabari wetu Brian Mushiri na taarifa zaidi. Jeneza lake limezingirwa na maua ya kila aina, ishara tosha ya jinsi maisha yake yalivyokuwa yamepambwa. Safari ya mwanariadha Kelvin Kiptum ilingoa nanga katika mji wa Eldoret kuelekea nyumbani kwake. Wananchi waliomjua Kiptum kutokana na umaarufu wake wa kuvunja rekodi ya mbio za masafa marefu wakijiunga na msafara huo na kufululiza moja kwa moja. Zaidi, mamia ya waombolezaji walitoa heshima zao za mwisho. Wanariadha wenza pia walipata fursa ya kutoa heshima zao. Kiptum is like someone who was committed on his work, and actually showed me that he was committed because he ran very well. He ran a course record in that day, but due of injury he was having on that day, I find a time after the race to congratulate Kiptum. Kelvin Kiptum really shocked us as athletes. We are still in denial, but we have to accept. So the passion that he had in athletics was the best. And he was so much determined to an extent we were hoping for a gold medal in Olympics. Kiptum alitambulika baada ya kuvunja rekodi ya dunia katika mbio za Chicago Oktoba mwaka uliopita. Alikimbia muda wa saa 2 na sekunde 35. Rais William Ruto anatarajiwa kuongoza waombolezaji katika misa ya wafu ya Kelvin Kiptum Ijumaa katika uwanja wa wakulima wa Chepkorio katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Brian Mushiri, NTV.